church. Kanisa. The church. Kanisa. Is the light of the land. Ndiyo nuru ya ulimwengu. And when the light of the church goes off. Na wakati nuru inapozimika. Nuru ya kanisa. When the church, when the light of the church goes off. Na wakati nuru ya kanisa inapozimika. Then there is darkness in the land. Basi kuna kuwa na giza katika inchi. That is why I have come. Hiyo ndiyo sababu nimekuja. That's why the Lord has sent me here. Hiyo ndiyo sababu Bwana amenituma hapa. That I may relight